Yesu, astaghfirullah. Nikajua ni story maarufu. Ajabu. Yaani juisi kinywaji kinakuwa udongo. Sijaona tangu nizaliwe nasikiaga tu. Kumbe vitu vipo. Inawezekana. Yaani kinywaji nimenunua kinakuwa vumbi, kinakuwa udongo. Mbona hata sijai kuona hili swali? Au ile duka ndio maana watu wanasemaga mama Asha ni mchawi. Huyu mama Asha ananitafuta mimi nini? Sasa kwangu kachezea kubaya. Kwangu kwanza ile pasta hapana. Mimi nawajua wazee. Hapa napiga simu moja tu bushi huko. Wewe ni mchawi, kesho atatafuta roho yangu. Kama ameenda kuingiza vitu kwenye kinywaji, mama Asha anaweka vitu kwenye kinywaji. Kesho atashindwaje kubadilisha roho yangu kuwa mchanga? Adui na mwai. Kabla haja kugusa unamaliza mapema. Shan! Vivi? Nakumba na nini? Nini tatizo? Naitwa Eric Manoa. Nyumbani kwetu ni Kasulu, Kigoma, Tanzania. Niliondoka nyumbani kwetu nikiwa na ndoto, nikaja Dar es Salaam kutafuta. Ni miaka 10 sasa. Maisha bado yamekuwa magumu sana kwangu. Nimejaribu kila njia kupambana, njia ya jasho, njia ya subira na hata njia ya maombi. Nimeomba sana Mungu, nikalia kimya usiku, nikateseka mchana, lakini mafanikio yamekuwa ndoto kwangu. Leo nimesimama gizani, nimechoka sana, nimekata tamaa. Nani atanitoa kwenye shimo hili refu? Nani atanitoa kwenye vilindi vya maji? Nani atanitoa kwenye msitu mnene usiku wa manane? Nimekumbuka sana kwetu, nimewamisi rafiki zangu, nimewakumbuka baba na mama yangu. Hii si hadithi tu, hii ni maisha. Hii ndio njia ya giza.
Yaani pale tatizo ilikuwa ni kocha. Hamna kitu kocha. Yaani mnasingizia kocha na mwaka huu mtafukuza kocha wengi sana. Kufukuza kocha tufukuza, lakini kikosa alichokipanga juzi. Hamna pale kikosa ambacho kilikuwa sio kizuri. Hamna pale, hamna wachezaji mwanangu, mimi nakwambia kweli. Kwanza kama hamna wachezaji, ngoja tusubiri mechi yako kesho kutwa tuone utafanyaje. Hamna, mimi nakupiga tu. Wewe ukanipiga wewe. Yaani wewe huna uwezo wa kunifunga wewe. Wewe huna uwezo wa kunifunga. Yaani mwanangu, nyinyi mtuambie chochote, tutaendelea kuwafunga tu. Yaani wewe kufunga, yaani kwenye kufunga huko msitegemee kabisa. Hivi kwani mwanangu, yule jamaa pale ni nani? Mbona naona muda wote yule jamaa pale? Yule jamaa bana ni kwa jamaa wangu mmoja alikuja kumwombea kazi. Au jamaa anapiga kazi. Yaani tangia nimefika hapa yuko juani mwanangu, anafanya kazi muda wote yuko tangu tangia nimefika hapa. Yule jamaa anapambana na chepe sana. Yaani mchanga anarusha muda wote, mchanga anarusha. Bana usiwaambie mtu jamaa anapiga kazi mmoja. Alafu amekataa hela. Bosi juzi alokuja akataka kutumia, akataka kumlipa hela. Bana akasema mimi nataka kupokea hela yake mwisho wa mwezi. Sawa. Wewe anapiga kazi mwanangu. Anapiga kazi. Alafu sasa huyo jamaa ana akili mwanangu. Unajua kwa nini hataki kupokea hiyo hela? Hataki kutumia kwa sababu aliniambia anataka kufungua kibanda. Anataka kufungua biashara yake. Ni kabila gani? Au ni mua huyo? Haya, kama ni mua sawa. Yaani waha kwa kumekimeki kidogo kidogo. Yaani mua anathamini alale njaa, lakini awe na 200 mfukoni. Lakini kula hali. Kweli yani. Naweza akashindia maembe, usimwone hivyo. Ndio maana anapambana hivyo. Jamaa bana ashakisha 500. Ndio. Kikubwa tu bosi anaweza akaja leo ampe hela yake. Anataka kufungua biashara zake jamaa. Yaani utashangaa anafanya kazi miezi miwili hapa anaacha kazi. Amekuja kwa malengo. Jamaa mjanja sana huyu jamaa. Utashangaa miezi miwili tu unakuta ameshaacha kazi, unakuta naye sehemu nyingine. Yaani katika watu ambao mwanangu niona kama ni wajanja, ni huyu jamaa. Yaani anajituma kweli sana mwanangu. Yaani kuanzia asubuhi pale hajapumzika hivi. Anapataga viposho vidogo vidogo vya kwa ajili ya matumizi ya katikati hapa. Uhakika bosi anatuma. Sema sasa ndio hivyo ile lake. Ikifika jioni hata apokee hela. Alisema mpaka mwisho wa mwezi. Uhakika anataka hela yake zote akafungua biashara yake. Wewe utashangaa siku sio nyingi na anakuwa bosi. Anaogopa labda akitokea anaweza akazitumia. Mjanja sana jamaa. Ndio maana anapambana hivyo. Basi maana ndio hivyo. Sasa mimi sasa hapa ninaona hapa nini unajua? Yaani hapa nimeshakaa hapa kwa muda mrefu, nilikuwa nimepita hapa tu kuwatembelea hapa. Nataka niingie hapo kati. Kama bosi mwanangu, bosi kaja mwanangu. Bosi kaja. Haya bwana, baadaye bwana. Poa mwanangu. Haina noma. Bosi. Bosi shikamoo. Bosi shikamoo. Baba vipi? Safi bwana. Za kazi hapa? Salama bosi. Bosi umefilisika nini? Mbona pikipiki sijakuzoea? Hiyo foreni zimekuwa nyingi kwa jana. Kwa nini nimeamua nije na hii pikipiki nisaidie kuja. Mzee, naam. Inakuaje tena? Mbona tufanya mziki barabarani? Watu wanapita kula haoni mzigo. Tufanya zuzi hizi mwezi mzima. Kwa nini? Basi mimi nimekuwa wazembe. Kwa nini nimekuwa wazembe hivi? Mimi natuma hela kila wiki, kila siku na nashangaa kazi mfanye. Lakini bosi ni kwamba juzi nilikuwa na umuhimu juzi. Nyie mkosaji sababu. Kwa nini mnajitetea kazi hazifanyiki? Mimi natakiwa nipate hizo fedha niwatumie la chakula na vitu kama hivyo, mnashindwa kufanya vitu kwa umakini. Nilikuwa na umuhimu. Kuna shughuli gani hapa inaendelea na kuna shida yake? Nimekuja mara moja, tunatakiwa niondoke. Hapa bosi hamna tatizo isipokuwa tu ni ule kijana anadai. Huyu kijana anadai nini tena? Siniku tu hiyo bosi. Pesa yote ulituma, lakini huwa nimekuwa juzi nimekuambia nimekutumia message nikakwambia huyo kijana apokeaje la. Anadai shilingi ngapi? Anadai kitu kama 500,000. 500,000 tena kwa kazi gani alizofanya? Kwanza kazi zenyewe mnafanya weekend, afu mimi spendi. Sasa sikia, hapa nina shilingi 50,000. Ndio. Nataka umpatie wewe, chukua 40,000. Ndio. Wewe utampatia shilingi 10,000 tu. Kama hapendi kazi ataacha. Lakini bosi atanielewa kweli? Wewe muite kwanza hapa, tunampiga mikwara hapa ataondoka. Namsubiria hapa. Sawa. Sasa unasikia, muite basi afu tutampiga mikwara hapa atanani. Oya. Sule. Bosi anakuita hapa. Anakuja bosi. Okay. Shikamoo. Marhaba. Vipi?
Huyu ndio yule kijana? Ndio, ndio huyo hapa bosi. Kwa nini sasa mnunuzi anafanya kazi kwa Jumamosi? Bosi, tusamee bosi. Ndio umesema anatokea ni Muha huyu? Ndio, ni Muha huyu. Sasa huyu mbona mimi nakuwa naelekeza mambo mwelewi? Na kataza msifanye kazi siku za Jumamosi, mnafanya kazi. Mimi ni Sabato. Hata nyumbani kwangu hata chakula kipikwi siku ya Sabato. Kwa nini anafanya kazi? Sio kukataza mzee. Mnafanya kazi ndio maana mnaniletea bili za shilingi 500 na shilingi ngapi mnakuja mnadanganya hapa. Sasa unasikia mpatie shilingi 10,000 tu. Sitaki tena kile kisikana asipata shilingi 100. Hapana, wewe usinibishie.